You have fun, you do you, ask for nudes, get into Pornhub, you just do you. Jibambe, jibambe. Personally, as a person, I feel like, wase, generally, I'm not going to be young. It's just like sugar and spice, and everything that's close your eyes, I'll make you realize. I'm going to move away from the nyonga society. Mimi ni mtu wako unajua juja pia. Wallahi. Mimi ni mtu nimeepa shule siku mingi acha nikuweke kwa hii ndogo. Juu kuna mimi nataka kuwa tu sasa. Hizo ni pingu za maisha lakini ni nataka tufunge pingu hadi nikaze na nisinyongeke tena. Kuna gari? Gari niko nayo. Nyumba uko nayo? Nyumba niko nayo kubwa sana iko hapa tu kando yana jirani. Watoto uko nao? Watoto niko nao kwa magoti kama kamba. Sasa umevote energy fan favor one. I'm going to go to the boat. Energy Radio.